Huyo mzee alikutokelezea? Alikuwa amekuja juzi akaitisha vitu zake. Alikuja akasimama kwa mlango lakini sikuongea naye. Alisimama kwa mlango? Ulimwambiaje? Nikaassume simuoni. Na yeye akaongea? Akasimama tu. Akaenda. Kwa ndoto ama kwa mchana? Mchana live. Alisimama. Anaitwa nani by the way? Moses Mukuria. Hakuwa Masai? Ama ulipata ingine Mkikuyu? Baba ndio Masai, mama ni Mkikuyu. Sasa inua mikono yako juu miwili. Sema Moses Mukuria, ulikufa. Na sina relationship na watu walikufa. Nenda huko ukakae na watu waliokufa. Mimi niko huru. Kutoka leo nitatafuta mtu wa hii dunia. Na Mungu nipatie huyo mtu. In Jesus name. Amen. In Jesus name. Ndio hiyo akienda kabisa. Yes. Mwache. Ya free. Mzee alimwacha, alikufa 10 years. Mama akienda kutafuta mtu atengeneze boma na yeye, kimzee kinakuja kwa mlango. Kinamuuliza, nani huyo? Nani huyo? Watu ambao kama umekufa kwenda. Hiyo roho ya waliokufa ikuondoke na ihame na ikukome in Jesus name. Tafuta mtu na ulete hapa nishikanishe. Yes. Tafuta mtu, lete mtu. Yes, you are free from today. Aende kuzimu, aende kule alienda. Mtu anahangaisha mama yule mwingine. Mtu mama akienda anapatiwa ka business card tu, anapatiwa. Si ulipatiwa ka business card akakuja kukuuliza ni nini hiyo, nani amekupatia? Ka business card uliokemani unapatiwa, unakutana na mama hapa unamwambia chukua business card. Kimzee kinakuja, hiyo karatasi ulipatiwa ni nini? Na ukimani unatandikwa vita ujui ni ya nini, ukaligwa para. Acha, Yeni, ukora wewe. Ukora gatumia ukora. Ako hodi adhimu kama ngoja kidogo nitakupigia. Ni ule ulige tu. Bwana asifiwe sana. You are free from today. And every person ama mtu mwingine amefungwa na hiyo njia, nimemfungua kutoka leo. You are free. Na kama kuna mtu mwanaume umefungwa na bibi yako ambaye mliachana ama alikufa, kutoka sasa umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mtu mwanamke, bwana yako either alikufa ama alikuacha lakini amekukamata, umeachiliwa katika jina la Yesu Kristo. You are free. Go looking kutoka leo. Tafutwa na utafutike. Ukianza kutafutwa, utafutike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nianze kutafutwa sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.